Miss Gorgi. Shall I go by a show? Shall I? I will get a little chill. Whatever the home and material. Yamuni and the Hopune. Yamuni. No one saw a job. I want a honey, your home chimney. They let a home and let it set up a shabbat at the Hagasi. Who's the leaver? Toujours la bête ici. Si on y a mal à rejoindre la famille, Nana m'a dit à la famille, Sashi. Nana m'a dit à mon bikini, ma jolie, ma halite, ma rejoignée. A open la décembre, on va gagner. On va le dire. A vous gagne un room, Richard Sungwemana, Yana Wemusuda, Namasuma. Wanika, mahabena ni atoro choro zireje. Wanika pamoja mimi zaba habitazi una msione kwa kamera. Na pamo na sasa hero kwa kamera ya shule kwa mitano. Baina ya hisabu, lele chungwa, lele kwa na chule kamini, lele lako, laini ya parisi, lele lako, umena na tani ya watu gaya wali ya onzipia. Wanika kitungwa hilo Haka hujaya sumuwe mkusha ahe Habia ya gazuiku
Why?
chegar até o fim. Oi, nada, não há unha. A carruja é a sua emanaia, a bia é a de Azunji. Ewa. Olá, Maria Nascida, muito bem, mas não se dá um caia, meu chuazão. O que é isso? Ah. Bela. Oi, mas eu te saí de um mar. Pode mover. Acabou o bom rolo. Quando já é. Mas sabe, a via é a de Azunji. É o grupo Chope. Eu era de Cariba. Não sei se eu vou me dar o papo na house. Mas a o o tamanho é o chão de bolinho, a via é a realizuizinho do que é assim. Oi, menina Marihadi, a Fafunga, mana, a criança de Lilo também é mana realizuizinho. Menina Marihadi. Oi, mana, Maria Macabela, mas a gente vai dar um rádio açaí. Maharminha. Kuzungwe wana hapie ya kia yewa, ola mjuguwa mbuguwa na harusi ya nasibanu. Ujuzo yeke ni hashukaya wana asna wa asla isa. Ujuzo yeke ni hashukaya weho shuwa tanu. Zami, nike zombo wana. Zahara wa madamu madimi. Mesmo o Lord tem dizer.
kabisa heri roho mtakatifu. Mwenyezi Mungu yote ndio ndio baraka. Ike leo vumiza kwa mwanza Mwenyezi Mungu yaponesha shahema zetu wao wanadamu. Amina. Nashukuru yao mzazi wa Kinash. Kama mjini wako ni mwanomba anu, hakika Mwenyezi Mungu. Au kani sana huko na mitendeza. Mwanarema mazasuna iwana faune kwa kwa karizi wa nami nomio mjuhu wa kashasha mjuhu wa kashasha na mjuhu wangu nga mzako na mjuhu ewa nge mzo ewa kana hapsi wali wabia lathima diwenzi hasuraha na daha na mahala Emaza mahamba hali baike de wahari trete satu ju kene bismillah hadani ya kene da hora pimba ya umio adungwa nemaza sulaiman wa madau yena bone adungwa nemaza abdillah faune wa fahim adungwa nemana ambo ali tawfik adungwa nemana ambo musa wa sabah No one now, you all know what was your own in Hunsan Shadi Achieve. Shawaka Majwa Kanisa Mawagadia, Nito Nazemu Zaho Zapima. Santa Zeta. Yes, Munami Mumetela, Yajan and Yemon Sophia, Wasunayman, Ohanza Messi. I'll come on a man to go a secret. Ewa. Wongo ndo hapale da kuna kuwani. Wonso mfungu wa mamu, ka mjolo zikwenda kati ya jao. Siba la resu ya li zivichana, nizo nani wano wano wao, majisa ujisa, majisa uloza, kwa kwa ukana mwona jona welozo, wana siwana wana honi hupia. Mwanza mwezi mungu, kwa hindi na baraka. Laziti na mwita mwyo, mwini wa jona na jena. Ewa, na wana pesa tayangu Yama na shana wa kurusu Mwana rama kawa na niswani Haka ulunga Mwana hajina dadaka Mwana hajina kesi ni yore ya sisi Wala shana wa kurusu wala Mwana wa siyeli na mchido Wendo kami hema na ngeri Habe sikaba Jiyani na chuko wawo ya Ewa Pongluani nomio oko mzima. Ewana kusulaimana. Bwana hamusi mauku. Garantole mtabuse hamefwaye yanu kumbwa kwa. Elfu mbili. Sasita. Kuhanza Mwenyezi Mungu. Wachoka na mwake wa nono. Tizifa miwasi. Kuhanza Mwenyezi Mungu. Marahaba mechi. Na kupapati ya Fatumia. Lasiti mamu tamu yoro. Lasina ufupi wa Fatumia umada liyo kwenye kunu mamu. Jemisikika kwenye sana kundalikao ni wa ufupi wa Fatumia umada liyo kwenye kunu.
Se você se conhece, se joga.
Riadi Zuzi, Matam Sindan.
Sasurenge. Kini harus. Rimrenge, riva fundo, mingi, riva kaza. Ano ode bambala, je, masu ujama. Mwai bini harusi, nguka kwe kini ashe, hami, vya sisi. Marahaba, marahaba. Lola. Tunda zema kubbe. Ah, barbana. Mwai bini halina, wafati. Nguka kwe mesha borae, hati kabile ya mwishi. Why are you having a family? Man, I have. Who are you working here? She had me happy. I am not going to be able to do it. I am not going to be able to do it. I am not going to be able to do Ewa, ora, ibi harusi wae, muga muoyo, ye makoko, ya zanya, muye hali, kata mama na msa waru, yesu mira, ya zizi. Kata lata, yone fami abu. Ewa, narinose, chuchu. Abang ni orang nak kau hati misha.